Shujaa wa msalaba, Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Amani iwe kwenu. Mpendwa msikilizaji, ninakualika katika kipindi cha Taa ya Miguu, kipindi cha neno la Mungu kinachorushwa kutoka studio za Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka mjini Morogoro, Tanzania, kwa kushirikiana na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sanga Sanga, Morogoro, Tanzania. Kipindi hiki kinakuwa hewani mara tatu kwa wiki, siku za Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 asubuhi katika somo la marudio, Jumatatu na Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 asubuhi na kurudiwa siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5 za usiku. Masomo ya Taa ya Miguu yanapatikana mtandaoni. Katika Instagram tunaitwa World Goshen Ministries, na ukurasa wetu wa Facebook na YouTube unatupata kwa jina la Taa ya Miguu. Amani iwe kwenu. Kituo hiki cha radio Okoa FM 106.3 pia huwa kinarusha kipindi cha neno la Mungu cha kila siku kwa dakika 15 saa 5 mpaka saa 5 na robo za usiku, kinachoitwa mana ya kila siku. Mana ya kila siku unakutana hewani na mchungaji Walter Paulo Shaidi akilinena neno la Mungu kutoka Port Elizabeth, Afrika ya Kusini. Usikose mana ya kila siku. Ni hapa hapa Okoa FM 106.3. Lakini pia masomo haya ya mana unaweza kuyapata mtandaoni katika TikTok, Instagram, YouTube na Facebook kwa kuandika Pastor Walter Shaidi. Shujaa wa msalaba, Yesu Kristo wa Nazareti ainuliwe. Tuombe. Niko ambaye niko. Wewe ambaye ni mwanzo na mwisho. Pasipo wewe hakuna mwanzo, kwa sababu wewe ndiwe mwanzo. Umestahili peke yako kuabudiwa. Tunakualika wakati huu Mungu, tukiwa tumeachilia damu ya Yesu katika anga juu yetu na katika ardhi ambapo madhabahu hii inasimama. Tunaachilia pia damu ya Yesu kati ya madhabahu hii na madhabahu yako ya dhahabu mbinguni, ili ziungane pamoja katika kurusha kipindi hiki. Tunakualika Bwana Yesu, tunakualika Roho Mtakatifu katika kipindi hiki cha Taa ya Miguu. Mnitumie mpendavyo, maana mimi ni mali yenu niliyenunuliwa kwa damu ya Yesu. Mtakatifu wa watakatifu, wewe ambaye ni Ebeneza, ni Jehova Shama, ninashuka kabisa. Wewe uinuliwe pasipo kikomo, ili wewe ndio ukasikike sauti yako katika masikio yetu. Baba, asante, maana tuko miguuni pako tayari kumegewa na wewe mwenyewe mkate uli